Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni anapinga hatua ya wabunge kumtema mbunge wa Sirisia John Walukhe katika orodha ya wateule wa tume ya kushughulikia maslahi ya wabunge na wafanyakazi wa bunge PSC, na kwa nafasi hiyo kumweka seneta wa Isiolo Fatuma Dulo. Kulingana na Kioni, chama cha Jubilee kimeshikilia kuwa ni Walukhe anayefaa, huku kikiwataka wabunge wa upinzani kuipinga orodha mpya iliyotolewa. We sat as the leadership of Azimio and agreed that Jubilee's candidate for the PSC will be John Walukhe. And we, in that meeting, we had even the presence of the Azimio presidential candidate, His Excellency Raila Amolo Odinga. So I do not understand how the name of Fatuma Dulo, who we give as our whip at the Senate, would then occupy the position of a Parliamentary Service Commission. How she do even relinquish a position and take another one. It is something that is not within the know of Jubilee.